serikali limeahidi kutoa leseni kwa mashirika tofauti. Limepokeza cheti kampuni ya Interways Works Limited inayoangazia utendakazi wa kituo cha mtazamaji cha kupima uzani wa magari ya kusafirisha mizigo kwenye barabara ya Webuye. Mtazamaji, kulingana na mkurugenzi mtendaji wa Kenas Walter Juma Ongeti, hatu hiyo inaashiria kutoa dukuduku kwa wamiliki wa magari hayo ambao walikuwa wanatilia shaka kituo cha Webuye Weighbridge. Up to that level. Is there anyone? So what you say is I inspect. Pleasure to meet you. My name is. And for us who are at Kenas, we celebrate sana kwa cheti ambacho tumepeana leo, kwa sababu sisi kama Kenas ni shirika la kiserikali ambalo linapeana uhakikisho ya kwamba kazi ambayo Interways inafanya ama shirika lingine lolote ambalo linakuja kupata cheti kutoka kwetu, ni hakikisho ya kwamba wanafanya ile kazi ambayo wanafanya kwa viwango vya kimataifa, viwango vinavyokubalika, wana taadhima na ujuzi wa kutosha kufanya ile kazi. Kwa hivyo hicho cheti ni hakikisho kwa mtu mwingine yeyote ya kwamba viwango ambavyo wanatumia hapa kupima na uzani na ujuzi wao una usawa na viwango vingine vyote vya kimataifa. Unajua kwamba Interways hawa ndio wanakaa hapa katika hii Weighbridge kuangalia kwamba uzani wa magari unaopita hapa unalingana na uzani ambao umekubalika kisheria na katika serikali ya Kenya. Mimi ninawapatia changamoto waweze kusingatia maagizo yenye wamepatia na mwajiri wao mwenye ni Kenha, wafuate procedures zao, wafuate mahitaji yote yenye yamewekwa, ili wakue kama shirika lile lingine lenye limepata cheti kwa inji zingine kama Marekani ama huko Ulaya. Tumepewa maagizo kulingana na wenye barabara ambao ni Kenha kwamba mtu kama ameenda against the standard weights, kuna procedure ile iko, unapimiwa, unastakiwa, kama kuna pesa ile unalipishwa. Hiyo procedure yote is a set standard by Kenha, na yetu ni kufuatilisha ile process kulingana na vile iko set. Na mbali na hayo, mtazamaji, ufugaji wa nyuki katika